Mbio hii inafanyika kwa siku mbili mfululizo, kwa maana ya siku ya kwanza inafanyika ndani ya mji wa Mgumu ambayo itakuwa ni tarehe 30, na itashirikisha kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5 kwa siku ya kwanza. Lakini pia tuna mbio maalum ambayo inalenga kuhamasisha uhifadhi wa ekolojia ya Serengeti pamoja na kupiga vita swala zima la uwindaji haramu ndani ya mwambao wa ekolojia ya Serengeti. Mbio hizi zinafanyika katika eneo la Fort Koma na ni maarufu kama Serengeti Anti-Poaching Run. Hizi ni mbio zinazoshirikisha kilomita 10 lakini pamoja na kilomita 5. Ni mbio zinazompa mkimbiaji fursa kubwa kabisa na ya kipekee kabisa ya kuweza kukimbia kati ya wanyama wale wahamao, alimaarufu kama the wildebeest migration au the great Serengeti wildebeest migration. Kwa wakati huu na kwa miezi hii ya mwezi Julai, bado kundi kubwa la wanyama wahamao wako katika maeneo hayo, na niwakaribishe wakimbiaji wote waje kukimbia na kushiriki mbio hizi za Serengeti Migration Marathon and Anti-Poaching Run. Watapata fursa ya kipekee ambayo hawajawahi kuipata katika maeneo mengine ya mbio. Ninafahamu kwamba sasa hivi tunao watalii wengi ndani ya hifadhi yetu ya Serengeti. Na ni kipindi maarufu kwa ajili ya migration ya wild beast, na ndio maana tumepanga mbio hizi zikimbiwe kipindi hiki ili washiriki wanaoshiriki katika mbio hizo wapate fursa ya kuona maajabu ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Nichukue tena nafasi hii kuhakikisha kwamba tunamunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi kubwa anazozifanya za kuinua utalii katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tulizindua filamu yetu ya Royal Tour. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio ndani ya nchi yetu, lakini na sisi wananchi wa Serengeti tunamunga mkono kwa kuhimiza Watanzania kushiriki mbio hizi za Migration Marathon. Lengo kubwa kama alivyoeleza mratibu wa mbio hizi ni kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vilivyopo Serengeti, lakini tunahamasisha utalii wa ndani na nje. Kwa sababu tumefanya mazoezi miaka mingi, karibia miaka 7 tujawahi kuwa na mbio ndani ya wilaya ya Serengeti na mkoa wa Mara. Kwa hiyo zilipojitokeza mbio za Serengeti Migration Marathon, tumeongeza juhudi za mazoezi zaidi na kujipanga, tukijua kila mwaka ndani ya wilaya yetu tuna mashindano ya Serengeti Migration Marathon. Na wawakilisha vijana wenzangu, tumejipanga vizuri na tunahakikisha zawadi zitabaki hapa hapa wilaya ya Serengeti. Na vijana wale ambao hawajajiandikisha, ambao wanaacha masuala ya mbio wanaenda kufanya vitendo vya uwindaji, tunawaasa waachane na vitendo hivyo, waje kujiunga na mashindano ya Serengeti Migration Marathon. Riadha ni ajira, riadha ni afya,